African Union. African Union ofisi itafai ku Addis Ababa, Ethiopia. Addis Ababa, Ethiopia mpaka Kenya masaa mawili tu. Kwa hivyo baba hajatuacha, na baba hajaacha siasa ya Kenya, na baba hajaacha kuwatetea wa Kenya. Baba bado yuko na wa Kenya, na baba bado atasimama na wa Kenya. Na katika chama cha chungwa hakuna vacuum, kwa sababu kuna kijana ngangari Ali Hassan yo ambaye ni deputy party leader, alafu kuna upande kutoka Western, lakini kila mwamba ngoma uvutia upande wake. Kwa sisi tunasema, unajua pia sasa lazima tuangalie machipukizi, na kwa sababu Ali Hassan leo ni chipukizi, wakati baba yuko kule African Union, baba anachunga nyumba ya ODM hapa ndani ya Azimio. Na wakati baba anakuja, anakuja na mambo yanaendelea. Baba ataendelea kututetea mambo ya ngumu ya kimaisha, mambo ya taxes, mambo ya housing levy na mambo mengine mengi. Kwa hivyo nataka msiseme hilo jambo lisiwafanye muone ya kwamba ati baba ametuacha mayatima, hatuko mayatima. Mwamjua Raila Odinga nini ama mwamsikia? Raila Odinga si mtu wa kupangwa. Raila Odinga si mtu wa kisungumkuti. Raila Odinga ni kama vile kobe, ameingiza kichwa ndani lakini anachora, na anachora maneno akichipukiza hapo. Unaona ile mchoro alikuwa amechora. Kwa hayo mengi watu walikoni, asanteni, wacha tupeane cheka hapa.